Authority IPOA has launched an investigation over claims that a senior police officer assaulted a PSV operator in Kangare area, Murang'a County. Mike Kagwongo reports. Dennis Mogai Kemani, a middle-aged man who is the manager of Namu Circle at Kangare Town, narrates how the OCS allegedly attacked him. When he asked him whether he would board the matatu belonging to the circle, at the bus terminus. Nilikuwa na shughuli zangu hapa za kubeba abiria kwa roundabout. Nikamuuliza mzee unaenda, akaniuliza shughuli yako ni nini hapa. Nikamjibu mimi ni mhudumu kwa hizi magari zinaitwa Zanamu. Akaanza kunivamia. Nikamsikiza kidogo, nikamuuliza mzee shida yako ni nini. According to Mogai, it is at this juncture when the OCS drew his pistol and started hitting him on the face, where he sustained serious injuries on the face, with two of his teeth broken and a dislocated jaw. Kichapo ikazidi sana hadi akatoa bunduki akakauka akaanza kunipiga naye. Later, the manager was frogmarched to Kangare police station where he was detained. Wakati kwa tunaenda huko juu aliniambia yeye hata ana maneno mengi, hata geti zake ni mbili. Kuna mimi na kuna huyu mtu mwingine rasi anaitwa Mlima. Nikamuuliza sita zetu si nini? Akasema yeye hataki kujua. Kufika huko hata hakuna kuongea. Ni kuita wana polisi wake na kunichukua fingerprint haraka haraka na akakalia ubie mwenyewe akaandika vitu zenye aliandika hapo na kuniingiza hapo kwa cell. Anthony Mwagi, manager at the Namu Circle, then filed a complaint to IPOA asking them to speed up the investigation to ensure more guy gets justice. Ile kitego ya upelelezi ya IPOA tumekuwa naye the whole day na sisi wanafanya investigation zao wameanza na sisi tuko na uhakika na imani ati huyu mfanyikazi wetu atafuta haki yake. Kwa kitengo hiki cha IPOA nimefurahia sana sababu kimekuja kufuatilia hiyo kesi na haki itatendeka. IPOA chairperson Anne Makori, through a letter, has confirmed the report, saying investigations are ongoing and the rapid response team has been deployed to investigate the matter. Sasa huko nimestakiwa ati nimepiga mwana polisi na nimekataa kushikwa na yeye. Hapo ameandika aliita linifosi yake ikanishika, ikanipeleka huko kotini na ati sikuwa na maski. Mike Kagwango, TV 47.